mwanafunzi wangu. Naam. Wewe ndio mwanafunzi wangu ambaye nakuamini. Lakini dunia imeharibika. Nilichokiona leo siwezi kuamini katika nafsi yangu. Nini tena ustaz? Ah, ustaz. Asalamu alaykum. Wa alaykum salaam. Mambo vipi? Poa. Habari? Nzuri. Harakati. Upo lakini? Unaelekea? Naelekea Mbeya. Okay, shamba. Mjaja lazima adanchi mwanangu. Lazima afi babu, kwa hiyo sasa ile mechi tuse tunaitaka, lazima afi kwani vipi? Bwana kufa haki yake yule tunzetuni. Tunzetuni babu tunapoteza muda tu. Kisha anakisha babu. Kwa popo unalemba nini babu? Vijana nimewasomesha chuoni mwenyewe lakini mambo waliyofanya tumwachie Mungu na bro utapoa. Tulia utapoa bana. Tulia jikaze bana wewe mwanamume bana. Utapoa. Utapoa. Bro. Bro. Baada muda na imani kila kitu kitajulikana. Sawa? Sawa shee. Ila atapona bro. Atapona. Tuende usijali. Angalia kule.